not aware of the CCTV, our journey, the light, they just must do what they have to do. Look at this confidence. Inside someone is compound. Wangalia tu. Dancing around the grave. Wanafanya fanya vitu zenye hata uelewi what they are doing. Looking around if someone is looking at them. You see? Huyo sasa anashikashika hii mguu. Look at that. Anatoa nguo. Look at that leg. Hiyo mguu ya kushoto hiyo ndiyo ilimuua. Sijui anatoa nini hapo. You see? Ametoa nguo zao. Amenua nguo kabisa, you can see her pants. Unaona hiyo mguu anashikashika hiyo. Look at that leg. Alafu mtuambie eti watu wanakufa tu bure hivyo tu. Chawi.